Ruto has managed to kick us into our tribal cocoons. And for the first time ever during the finance bill, politicians were scared of mwananchi. Lakini saizi ukiangalia, tribalism imeanza na sasa itakuwa the other way round. Mwananchi ataanza kuwa scared ya politicians. Unacheki? Hata ukikumbuka wakati wa post-election violence 2007. Ukiangalia vizuri ni mwananchi wa kawaida alikuwa scared of another mwananchi wa kawaida from a different tribe. Lakini ukiangalia wakati wa finance bill rejection, tulikuwa tumekuja pamoja na tumesema we are tribeless. Na hiyo ilikuwa imeingiza ma politicians njeve. Paka politicians walikuwa naogopa kuibado. Jua na jua kiibado, Wakenya watamtembelea, wamsalimie. Lakini ukiangalia saa hizi, Ruto amemani to kick us into our tribal cocoons. Ukiangalia watu wa mlima washaanza kuwa mazingiri. Kama nimeona video ingine, watu wa mlima huko Kiambu, wanatandika jamati juu amevaa shati ya yellow. Msa amevaa t-shirt ya yellow, mnamtandika ati mnasema ati ujamaa amevaa UDA. Sasa hiyo ni uzingiri gani? Hiyo ni udwanzi. Hawezi kuwa hivyo, hawezi kuna reason hivyo na unataka Kenya iendelee mbele. Unaona tungeendelea kushikana kama ile wakati wa finance bill, tukue kitu kimoja. Hapo politicians wangejua wakimess na sisi ama wakiiba resources, tutawakujia. Unaona? Lakini saizi ukiangalia since ile story ya Riggy G, ukiangalia watu wa mlima washaanza kuimba ngoma zingine za ufala hapo hivyo, ngoma za ujinga za kuincite watu. Unaona? Paka Ruto saizi ameban watu wa mlima hawezi kucongregate pamoja ama hakuwezi kuwa na political rallies without authorization ya local authorities. Unaona? Country kishaanza kuwa hivyo inamaanisha kwamba president anajua kuna powers, juu ashajua saizi ametudivide. Unacheki? Atafanya tu kitu ya uzingiri, alafu obviously watu wa mlima wataoppose na wakale huko hivyo na meno zao wataanza kumsupport. Unaona? Lakini haifai tu kuwe tribal, yafaa tushikane. Of course politicians wakikuwa na power au wana protect each other. Unacheki? Na sisi pia huku chini yafaa tujue ku protect each other. As much as tutarudi into tribalism na tuanze kusupport our kingpins, atiju uni kingpin wetu wa murima, saizi tutamsupport kila kitu anasema. Uni kingpin wetu wa Rift Valley, tutamsupport kila kitu anasema. Tukisharudi pale, tukisharudi hapo, hapo politicians wataanza kuiba resources wakijua kwamba watu wangu watanisupport. Unacheki? Hata country mzima ikianza kuleta noma nini, watu wangu watanisupport. So tumeshaanza kwa watu wazingi, tumeshaanza kwa watu wa dwanzi, tumeshaanza kwa watu wenye hawafikiri. Tukishaanza kwa divided, hata ukitetea Riggy G, unaona Riggy G hata akirudi pale wewe hakutambui na hata kusaidia. Riggy G hata akirudi pale utapata mtu ameandika job ni mtoto wa Ruto. Wewe hawezi kuandika job. Unaona? So unampigania kwa nini? Wacha wa jamaa wapigane huko wenyewe. Eh? Mnaanza kuimba imba sijui yo nye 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 nye. Hizo ngoma ni za ufala. Hizo ngoma zinaturudisha nyuma. Unacheki? We enda uhustle. Enda uhustle msaperi, hustle uko na mjaka, hustle uko na uria. Unaona? Pigeni shughuli, wachaneni na ama zingiri. Wachaneni na ama politicians, hao na wachezeanga game tu. Na wakishaanza kuona mko divided, watapita through. Saizi Ruto wakiona mmesharudi into your tribal, mnaanza kusupport your kingpins. 2027 atakuja tu kama amenunua hao ma kingpins. Akishanunua ama kingpins wako kwa mfuko, of course ni mtafata tu ama kingpins kama umbwa. Na mpigie Ruto tena kura. Unacheki? So yafaa muangalie the bigger picture.